Vikosi vya Marekani na Lithuania vinaendelea na juhudi za kuokoa wanajeshi 4 wa Marekani waliotoweka baada ya gari lao la kivita kuzama katika eneo lenye kinamasi karibu na Pabred, Lithuania. Tukio hili lilitokea wakati wa mazoezi ya kijeshi yaliyokuwa yakifanyika karibu na mpaka wa Belarus. Kwa muda wa siku 6, timu za uokoaji zimekuwa zikihangaika kuondoa maji na matope mazito kutoka eneo hilo ili kulifikia gari la kivita aina ya M88 Hercules ambalo lilizama kwenye kina cha zaidi ya futi 16. Hatimaye Machi 31 mwaka huu, vikosi vya uokoaji vilifanikiwa kulitoa gari hilo kutoka kwenye kinamasi, lakini wanajeshi waliokuwemo ndani bado hawajapatikana. Juhudi za uokoaji zimehusisha matumizi ya mashine nzito, helikopta, wapiga mbizi wa kijeshi pamoja na pampu maalum za kutoa maji. Taarifa rasmi kutoka waziri wa ulinzi wa Lithuania, Dovilė Šakalienė, imethibitisha kuwa gari hilo limepatikana, lakini uchunguzi unaendelea ili kubaini hatima ya wanajeshi hao 4. Wanajeshi hao ni sehemu ya kikosi cha kwanza cha brigade ya 3 kutoka jeshi la Marekani la pwani ya Ulaya na Afrika. Walikuwa wakishiriki mazoezi ya kijeshi katika kambi ya mafunzo ya General Silvatras Zakauskas, eneo lenye kinamasi kizito na udongo unaoshikilia maji kwa muda mrefu. Mandhari hii yamefanya juhudi za uokoaji kuwa ngumu zaidi. Tangu tukio hili litokee, vikosi vya uokoaji vimekuwa vikitumia kreni kubwa, malori maalum ya kijeshi na kuweka changarawe katika eneo hilo ili kusaidia kuimarisha ardhi ili kurahisisha operesheni ya uokoaji. Hata hivyo, hali ya hewa na miundombinu ya udongo wa eneo hilo imekuwa changamoto kubwa kwa waokoaji. Jeshi la Marekani limeeleza kuwa linaendelea na jitihada zote ili kupata majibu kamili kuhusu hatima ya wanajeshi waliopotea. Maafisa wa uokoaji wamesema kuwa bado kuna matumaini kuwa watawapata wanajeshi hao, huku juhudi zikiendelea kwa ushirikiano wa karibu kati ya Marekani na Lithuania. Kwa sasa mamlaka za Marekani na Lithuania zinaendelea na uchunguzi ili kubaini chanzo halisi cha ajali hii na kuhakikisha hatua za kiusalama zinachukuliwa ili kuzuia matukio kama haya kutokea tena katika siku zijazo. Bwana Mashaka, vipi? Habari ya siku bwana. Mbona kwenye ofisi za mikopo tena ndugu yangu? Ndugu yangu Clever, mikopo inanitoa roho. Vipi wewe kwenye madini? Mimi niliachana na hiyo kazi, maana kwanza mgodi uko mbali sana. Alafu gharama za uendeshaji mitambo kwa dizeli zilikuwa juu mno. Ndugu yangu pole sana. Kweli tulipata shida kwa muda, lakini tulipoletewa nishati ya umeme na serikali ya awamu ya 6, imekuwa ni suluhisho kwa changamoto zote hizi. Serikali ya awamu ya 6 kupitia REA imefanya kazi kubwa kuleta umeme hadi mgodini. Sasa hivi hatutumii tena mafuta. Mashine zinafanya kazi ya kuchota maji na mchanga kwa ufanisi mkubwa. Gharama za uendeshaji zimeshuka. Tunatumia teknolojia nzuri kwa unafuu. Na watendaji wanafanya kazi kwa furaha, na nisikufiche ndugu yangu, pesa tunapata. Unatufikia nishati ni maendeleo, umewaka unatufikia. Tangazo hili limeletwa kwenu na wakala wa nishati vijijini REA.